Nini tena? Mbabe wa nywele. Mimi nimepumzika saa hizi. Unakuja kuniamsha. Unataka nini sasa? Alafu nishakwambia mimi sio mbabe wa nywele. Mimi jina langu Chanuo. Maana ya kukupa jina la mbabe wa nywele, maana yake ndo kazi ya Chanuo. Chanuo kazi yake hata kama nywele imejikunja kunja lazima ivutwe. Ndio maana nikakwambia wewe mbabe wa nywele. Hiyo kama AKA. Sawa. Naomba unisikilize kwa makini sana. Umeiona hii fimbo? Fimbo nimeiona, mbona fana fimbo yangu? Uifiche, uitunze, mtu yoyote asijui kama uko nayo. Uitunze, uifiche, mtu yoyote asijui kama wewe uko nayo. Aya, nimekuelewa. Lakini sijajua kwa nini ananiambia niitunze na kuificha. Hii fimbo ni ya chendu. Aji? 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 Wewe na wewe mtu unajua vizuri au unjui? Sio shibu. Sio shibu. Chanuo chendu ana maziara. Kama cha chendu kirudishe huko huko. Tusilitafute neno hapo. Hebu acha uoga bana. Hii fimbo ni ya chendu. Na ndio nguvu zake zote ziko huko. Anaitegemea sana. Sasa usilete mapepe yako kwa sababu hatakiwi kujua iko wapi. Shia mimi mwanangu. Huna sababu ya kuniwekea chuki mimi mama yako wala kunichukia. Sihusiki na chochote kuhusu ujauzito wako. Lakini pia mwanangu, siwezi kukubali wewe ukawa na hiyo hali ambayo unayo. Muda wote una huzuni. Shia mimi, nielewe kile ambacho unakuambia mama yako. Hili jambo linaendaje? Na nimeambiwa kwamba sababu ya wewe ujauzito wako kutoka ni bosi wa mume wako. Ndio ambaye anafanya haya mambo. Na hadi hapa ninapokuambia mume wako yuko katika hatari kubwa sana. Na wewe ndio unatakiwa kumsaidia mume wako. Mama. Hivi unaona mimi ni mtoto mdogo? Yaani kitu usichokifahamu, namuamini bosi wa mume wangu 100%. Yaani namuamini kuliko unavyofikiria wewe. Na kwa nini anifanyie hivi? Shiamimo. Ipo siku utakuja kunielewa kinachokuambia. Mimi chanzo cha kwenda kwa mganga ni kwenda kukuokoa wewe. Mama, wewe ni mtu mbaya sana. Yaani siamini kama umeenda kwa mganga ili kunimalizia kabisa. Alafu unapata faida gani wewe mama? Mbona unaonekana tu mstaarabu? Sikiliza nikwambie. Wakati nikiwa mtoto ulinidanganya. Mwanangu, nenda kachukue viatu tuondoke. Kumbe lengo lako ni kuniacha. Sasa ule ni utoto. Sasa hivi nimekuwa mama. Najua baya, najua zuri. Sikuamini. Sikuamini mama. Shamimu. Wewe Shamimu wewe. Shamimu. Utauponza. Aya, nimekubali. Kuwa makini. Fimbo ni ya chendu. Hii kuna sehemu nitaipigilia hii. Kuna sehemu nitaichomeka hii paka ipotee yote. Wapi? Eh? Wapi? Ya sasa hapo nikikwambia tutakuwa na wewe, sasa nishakwambia sehemu naenda kuificha. Kuna sehemu yangu hii nikishaichomeka hii inapotea yote, huwezi kuiona. Paka siku nitakapoitaka ndo naichomoa. Yaani kwenye draw. Draw pale. Kwa chini. Lakini sasa usijua kumwambia huyo chendo akagundua kwamba fumbio iko kwangu. Ndio maana sikutaka kukuambia naenda kuifichia wapi. Sawa. Mimi natoka. Kwa makini nayo. Unaenda wapi?
wewe haikuhusu. Sasa hainuhusu vipi? Umesema letu moja. Nimekubali kuishi na wewe. Ninachokwambia mimi unasema haikuhusu. Unaona mimi kama akili sina au kosa langu kukuleta karibu na maisha yangu? Asalamu alaykum Lavia. Wa alaykum salam. Siku saba za ndoa zijaisha na wewe mke wa mtu. Je, unaenda? Ah, naelekea nyumbani. Nimepigiwa simu kuna dharura kidogo. Na mbona hujaongozana na mume wako na ili hali kuna matatizo? Mume wangu. Okay. Msalimie mama. Kuwa mtulivu. Kitu kizuri chochote lazima uwe mtulivu. Sawa. Sema na kuaminia mbabe wa nywele. Umepambana mpaka umechukua nguvu za mwenye nyumba. Ah, hapa inaonekana naweza nikaama hata leo eh. Mm. Let's go. Nenda. Ah, wewe unataka kweli huyu. Kachukua nguvu za huyu mzee. Sema naye ananishawisha na kichula. Mbabe wa nywele ana kichula. Nitamsaliti demu wangu mie. Kaenda shamba mwenye unamsaliti siku ulifanya mfumba macho. Usajifanya nitaka. Mikelele chumba kizima. Mwenye nyumba mwenye hata uchawi siku atashindwa kufanya. Mikelele ya kwetu tu. Mimi na Chanuo. Nchakali. Wankaficha fimbo. Nimekuwa zari sana mwanangu bure tipofu. Kukutana na wewe mazingira ya hapa na jaribu kujiuliza. Umeacha mziki. Kamkubwa. Sasa mimi naanzaje kuacha mziki kaka? Na mziki ndo maisha yangu. Yaani mziki ndo kila kitu kwangu. Oh. Waswahili wanasema kumpa mtoto laana kuokota makopo. Sio kwamba umemkomoa. Lakini unaweza kuwa umempa njia ya kufanikiwa kwenye maisha yake maana makopo siku hizi yamekuwa ni deal mjomba. Kuna bosi mmoja anaitwa Shunda Mshundi hawana. Yule ni tajiri mkubwa sana katika mazingira yetu ya mtaani hapa. Anamtaka mtu wa kummeneji. Akili yangu msema cheche lisensi na ikasema kuna bullet proof. Sasa sijui mzee wangu unasemaje hiyo fursa. Kamkubwa hiyo neema kaka. Yaani hiyo neema mimi siwezi kuipinga hata siku moja. Neema kaka mkubwa kwa sababu ukiangalia maisha yetu ya sanaa tunabisha tu. Ila maisha sanaa ni magumu kishenzi kaka. Yaani hiyo neema kaka mkubwa. Amene ndugu yangu, siku hizi mchawi ni kutafuta tobo. Mwangalie jaiva, ameiga sauti ya kimbao mbao mwili mdogo sauti ya bufa. Mjomba. Kwa mimi ninachokifikiria bwana Buleti. Muda haumsubirii mtu. Twende na muda kama ng'ombe. Nikisema hivyo nafikiri utakuwa umenielewa. Imeisha kaka mkubwa. Bana shukrani sana kaka. Mungu akubariki sana big brother. Basi hiyo imeisha. Ulikuwa unaenda wapi? Ah, mimi huku nilikuwa naenda mtaani lakini kwa taarifa ulizoniambia ngoja nizungumze na bro. Chap mimi nakutimbia magito. Mzee, nakusubiria mtaani kwangu. Twende kwa ofisa. Kama umeme kaka, kama upepo. Hii hapa. Haina noma meji. One love bana. Shukrani. Mbona unaonekana umechoka sana? Vipi? Sio kuchoka, nimechoka mwili akili mpaka roho. Hivi sinakumbuka nilikwambia nimeitwa hapo. Nakumbuka. Sasa niliitwa na Kibisa bwana. Kibisa ndo nani? Naomba yake amje Kibisa. Kibisa yule mkaka ambaye nilikuwa naongea naye pale kwenye geti siku ya harusi. Namkumbuka. Kaka shangaa naomba yako simjui. Bwana aliniita, yule ni mpenzi wake na Ruby. Ha? Niambie koma. Sasa nikwambie koma utakoma. Aliniita nikamuelekeza anapoishi Ruby. Na wewe ukasemaje? Nikamwambia.
mdogo wangu. Hivi unajua mdogo wangu anatafuta matatizo kweli? Eh? Kwa nini umemuelekeza? Asa jamani, shida iko wapi kumwambia mtu ukweli? Kwa nini usimwambie sijui? Asa mimi ndo mwambie mtu sipajui sehemu ambapo napajua. Umenishinda. Chengine sasa usichokijua. Pale ni kwa kina ndugu yake na kisofa. Kisofa? Mhm. Mbona pale kwenye shughuli ya kuja? Ah bwana, au maswali mengine umuulize kisofa ukikutana naye huko. Mimi hayanihusu. Nimeshafikisha umbe. Haya, sawa. Chakula kipo ndani. Kisha hivyo. Sasa kuniambia dagaa tena. Sio dagaa tu. Hivyo unavyotembea unakuta miguu ya kuku ipo ndani. Dadeki. Sasa hivi ndasambaza umbe mpaka utoroki. Brother, vipi? Mbona hai hai tena wapi? Ah, mimi nafunga kidogo hapa. Ili nitoke. Unajua asilimia kubwa ya matajiri wengi hawana maarifa. Kwa hiyo wanahitaji vijana kama sisi ili tuweze kuendesha mali zao. Unajua namaanisha nini kaka? Mimi leo nimekutana na mwanangu mmoja anaitwa Mcizo. Mcizo kaniambia vitu vikubwa sana na vyenye faida. Sijui umeelewa kama mkubwa. Na ninapokuambia hapo nimetoka kuachana naye hapo. Kanipa mchongo wa bosi. Nimekuja hapa nikupe hizo taarifa niondoke tena nimfuate geto kwake anipeleke. Mimi ndugu wangu bado tumenifurahisha sana. Kwa sababu mpaka hapo ulipofikia sasa ina maana kweli unajipambania mwenyewe kwenye muziki. Na kweli una ndoto za kwenda mbali. Zopitia ina maana Mungu anioni matatizo nayopitia ina maana mbingu zinioni sitaki kukufuru Mungu wangu ananiona naishi kama kunguru.